bun rabu rabu ya uloi au watu kamriatuona ya mdhulumu na mwana wala muwe bure au ya dhulumu mbaba wala au ya dhulumu mrumme basi basi ye ya uloi yake na uju e harende yake uloi atayeka na uju ye una rende ye ya uloi ya weka tunju ye ya ni wati rende yake foundation foundation ye bantsi mrende ye bani mri anidzihana mu ye bantsi mrende ye bani ya ye bantsi mrende mtumia zamba ngazi jowuja yezi jo kazi jacho ezi juro kumori ezi juro kumori ezi jo kazi jacho bwa tuku furu mnambi owa ulua wao e wa juwa wafanya mnambi ye zi jo kazi jacho jemu spesiali yawe ka utiye jemu fuzo zicha utiye no tiye abu fuzo zicha tena 20% au 100% au 40% ude uchu ye mna mwana mtiti wanda yenda ya ulua ya yaziole wa yadzi wanamu ye wala ngu juwa hafanyaje Yewe na yafanya. Ye katunjwa rende chata tsuka ulo. Ye mwana mche ya loka kamili na grosses ya tuloshono ndiba ya ulo. Yewe harende. Ye mwujo kafa ya rende. Ya teka tunjwa baro benzi rende. Ye mbaba wa yenda ya tinzwa jana ya pulosha gitwa shahantua hula na we mizungo. Ya teka tunjwa benzi rende. Ya benzi rende na kukulasha gitwa. Ya tirende. O watutuwa titenu siku fulanare wa ulo. Ya wala viole. Watutuwa nuka tunjwa benzi rende. Mugutu ulo ya katu mbezu ya renda. Kajawuwa mrikengu ulo ayo. Shabe si mkutu ulo. Subhanallah. Haizu narendele ilireji uharimu ila hadisi hula. Nruharimu ya hadithi, njarimu ya hadithi hula. Esheleya, njawuwa hini mnikenize reponsi za hema suala. Na yauzi sabanu, aina mrungulindo ya parise ze reponsi za hema suala na yauzi sabanu. Haina mrungulindo ze reponsi Haina mrungulindo ze reponsi na mtena mjwa ze jibu sankashima. Echelea tuko mwando niba. Yebani zi akti zi jiro zi emavama na waritenda kwa zi mafaka? Suala. Yebani wakumori wa wezeru hozao ngi zombi ne zilo nziro? Yilo suala. Yebani yentisa ilaani wangendo ya zame? Yilo suala. Masuala matanu na uzi saba lazimani ya reponde. Tena mtena mkashi. Of mintsi na ukashoka mikadora mungu. Ekazi jaza mungu na mtume mitu hamba. Mikado fumbwa zina la mungu neda mungu wala mikado pa mrushi. Shami hambe za mungu na mtume ne haki. Iyo mikado kash. Iyo nga mipreniyo ni fenio. Iyo nesu atikazwa mungu kichambarema. Ekade za mungu na mtume. Mtume hambe mungu wa haki. Tume deza mungu. Ye mungu ya fahendi ni ujoni kwa utukufu hakuwa usoni mwa mungu. Kaulu lhamu. Demri ambaye haki harimaye zia wa mruwa ina mfaume muye ya mfaume wala ya hausi ya nerve hanawe wambeza kweli ya huwa wa hafa mtume hamba uonde joka mtu kufuenzo wa kiyama ya zamba mtume Muhammad afdhul shahid inda Allah kawlu lhaq inda sultan njaer Demri ambaye haki harimaye zimbia ufa umemui usubutuma mbio kamungu hambaja. Mtume hambaja. Mtume hambaja. Humambieza haki hanerve hambaja. Na muwe yase. Mruha uloa hafu. Mtume hambaja. Uwande shahidi muhuu. Uwoso lima mungu swafu. Uwande mwenza gradi mkunkunku. Zadaira jankunku uwoso lima mungu. Zaheja natul firdausi l'aala. Ya joka ushafi wangu wa bali unjambe wote ya joka ni kwa zede ranja awi haizo ekai jaza mungu na mtume hiyo si wasasi karuduka wa haraho ambeza mungu na mtu ah ukasi tsi wangu wa siasa leza mungu na mtume hiyo besho rambilo anga rulo wao tena joka berden wa salama rujamba rema utambe hizo rema bofudaza utajo uloya rema mbabi hiyo si karuduka Iwe kamura na mbe hadisu. Kabufu utame nongo fulani banga wajua hausiu. Ye mruwomi humienga ya segondili. Mi humienga ya segondili. Kamito mwono kala shetwani. Mika kana ranku ini nae. She segondili ami humienga tiriditi mlawati msami. Shami wono ka uoimi na ljinati wanesu. Wanda wana mazeto anu wanadamu. Mriana mbio kabufu utame nongo fulani. Ba prezida kana ujibiwa. Utabenongo fulani, ba ministeri fulani kana ujibiwa. Utabenongo fulani, ba direktari kana ujibiwa. Ya mruwa mituwa na ukawala shetwani minal jini wal ins. Mituwa na ukawala shetwani.
bufubisho mru hanzo mimtu onakola shetani haukayenda yuko huma mru yoto kuzungo mimtu onakawala mru lo karibu nami hasaha sungu ha shetani mwanzo ya lati harima ya haki mwanzo ya lati harima ya haki mwanzo ya lati harima wanru wambewe za haki ya ntie uhara mtambeza mungu na mtume neka tifu hizo amjoko harima wa heze daraja mkumbebo. Na. Nasema suala wanga mjoka uyajibu su kwa leo ndo zeminuiti watina wakati ndonga la zeminuiti walubwa tukufu wakati mwenda. Weza mafundi zemenga mwende leo. Nisabi ra zeminuiti ze jahisa. Ntimizi hula. Aizo emri ya uwa mru. Yatowa roho ya mrubure. Ngutola ho kaburini. Ikasa tola ho kaburini. Ya tolo kwa kaburini. Ekasa tolo kaburini. Gudo fanya. Ya mbali hata bubangu ni kiyama. Manangale za minuti. Vano lindo kontrol lindo za minuti. Nga mwangaliyo za minuti. Ewa. Sebo wakatera kujaisa. Sebo nga mwangaliyo za minuti. Ngizo ba. Na. Aizo. Ya mbali hata bubangu ni kiyama. Yende ya uzisemi ya zimungu. Ya Rabbi. Woi. Hani uwa. Muzisema na yani uwa buri. Eka yende ya muwa. Na mwishie. Ngabu wanru ntwakia mawajuka hamba. Inna ato'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabiil. Ngabu wanru waka huwa wanru. Shaze ordru tiza hawa. Waka unikiwa ni mazefu wa hawa ne wa huwa huwa hawa. Sala ni mrujaisha ni kwa amri hawa mru. Umru polisa ujandarma ni kwa amri hawa mru. Shia ya Qur'an ngamba waje. Wakalu. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Wajo hambia mguka ya Rabbi. Rangami ya ripotea. Mrende. Dunia ni ritwenye mazifuwa hatu ya shifuwa hii polisi wa jandarmi wa hile jeshe president ministri tijijawa direte. Warinika amriri uwe mungu. Ata'na sadatana ritoye mazifuwa hatu wakubaraana na wale watu wabuli wakaneze amri wakaurendesa faadaluna sabir waripote za yenzia ya haki waturi uwa mdurifanya zila rambiwa eza jirindini robbana atihim diafaini minal azab base mazifuwa wane mapatrone mazifu wakaurinikazi amriri uwa wanru raja raji hundra mroni wa duble yeba waze athabu zaha wa harimwe jahannama ba waritongezanga si harimwa wa mro wa wanja mroni huatia mroni sha wenjezi ze wa wea athabu ike dublu ba wando waritongeza rilogu sina wa la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ilahi wala wambi wa wawwe wakubali wa uwa wanja mroni. Wala mazefu wa waruma wanikazi amri wa uwe wanja mroni. Ngobu wadzima. Keti na ukamimi tiruma. Shahu kubali humu uwa mroni. Owa huruma tena wawo mroni. Lazima wanja mroni wa huruma. Alafu. Ikawasa wanja mroni ya resulta ngioje. Yerezulta wakalu inna ata'na sadatana wakubara'ana faadalluna sabil. Rabbana faatihim di'afaini minal adab wal'anuhum la'nan kabira. Watuambia mwenyezi mungu Allah vanuntu ngombuvu zile razifanya ratuwaruhu zile zile amri ravwala ni mazefu na mazefu. Vavu mazefu wa wangi ya moro ni vwari ni kazi amri na sifora kubali amri la ula mtule. Iringi ya moro ni vatu le risi huomba mazefu wa lewariva zi amri la kula. Ringi ya moro ni vani atihim duafaini mina la adhaba. Wanike ya adhabu ikaye dublo walaanuhum laana nkabira walaani laana nziro bole harumu moro wa janna maun. Wanike pinisyo. Basi wanro hazi rakubali rafanyi hazi tasirinja mroni. Aba uwanja mroni isha wando watongeza. Hizo warinika. Bahi wa duble yeza athabu na laana nziro mwanike mazefu. Na bala dunia ni mroka usalu ye chef. Dunia ni mroka usalu ye ministri.
Nous n'aimons pas qu'on salue le directeur. Nous n'aimons pas qu'on salue le tenant. Nous n'aimons pas qu'on salue déjà. Mais si nous n'aimons pas qu'on salue le tenant, nous n'aimons pas qu'on salue le tenant. Nabala dunia ni mrakamba wende chef wangu, wende lieutenant, wende commander, wende general, wende litujao, wende ministre de anambia, wajao, inu amri na nikiwa, sina ujua ni khalifu amri, haukawai chef wangu, basi mroni, ngondo wa ombele duwaka na wadublewe mazefu ha wadublewe athabu, walaanhum la'nan kabiran. Walaanhum. ولعنهم لعنا كبيرا فونتير لزن رهاديس ولعنهم لعنا كبيرا رلزن رهاديس بفونتي ديس كتيمزا فونتي إلو جو غارما لسؤالا إلو جو وصلو غارما يما سؤالا ينو يجيبا باسا كاراذيوري تولي آيام بيلي جاو غازي جو توشا aya mbili basi usahuri ni kahadithi za mtume zilo sahihi zilarimwe muslim zilarimwe ibn majah zilarimwe tirmidhi zilarimwe bukhari tuni kaze hadithi tsweleza hatari ya utowaro na uviole na utowa zero kozini rekamru hafanya waye kajarumani mru shahatsona ya towero ya viole mru ya uwe mru ya towero ho ya mru rekamru hatozifanya waye hero rekamru harumani mru shefu ya zifanya zombili ndoga armadage abasa mtowoze aya za Qur'an njo uriponde masuala yale bof ngamreponde masuala saya wamjo bodi watoka ukesekre masuala akawa ukatunzina kaura mtu yewe ukatunzina kau tsina kauri ndinda hata wala tsina kaudidima ngamjo kaze video zangu ni kuhamba zo udungwa wananza wuzishia erdarasa nene madu wuzishia tena wuzirenga wakupe waniko wanduishia tena wukaza wanduishia yewa ngamjuo kanga watamapama na huna meminister zedarasa zinu wuzishia na madirektori wuzishia nekatiru mwaka jawajibia tena mjuo kawotoruma wanduwa habotasi wandiyaru mazerezo ngamjuo wanduze habari yudi manabu kumiku sudina ndi hak auka mitidezu hata zidwa zile wana mimi tidezu hata zidwa zile wana ikamru haja hande ya hedini ya Mungu nizo nifanya wao risaidia wa wade na zirewe ni zindoramba wao mkaja jibiwa iyo mito na hamaila nzi nzi ya jaya kansare mwamre wanadungu ndeya mito na manzi nzi ya kansare mwamre ya nzi ya mbiya wa mre ukana kama nzo njuhe zingarandro utijohua repetendo elezano mfundi mitsona hamanzi mush yaje ya kansari mamri alafu ye mush ilanzi yambia wo mri kana shikafete vavu manani tsahani ni hime usije wapura vavo wo mri wamba yeminga mjua ka ukansi ya borant mimri nilobanu naye Engo no simba yuko habo mrijuwa no natupa rosanto kaba no gabo mnguri ya haba no armo mnde. Engo no mwana damu ya kubu haba no ngupuwa marunda hapuwa na zie mayende na mafuri ya pa. Ha habo jormo mnri ha heya miti sante mi mnri kaba no gabo mnguri ya niko merans. Fatu zenzi ya kanti ya nzo ijuhe. Minja jwa kau kanti wala nja jwa kaba no hujuha. Mito na hamanzi ya kanti arumwa mnri ya wika ijuha nitina usante. Ika ikanti nitina usante. Yawe kawa mrende miti santi. Mito kahama ila nzi ya kansari mwamri. Ya nzi ya juha ya nzo inambio kazinga randro. Zinga randro. Ya miti juha kukansi ya waranzi. Hata ujoka unambia kango juhu. Na. Rinikeze aya za Qur'ani bufundi. Rinikeze aya za Qur'ani. Ujo ujibe masu ala wa yauzi sabala basa vitfe raho wakati wejahisa. Jibu haraka. Ze aya za Qur'ani nga mhuniko aya ya Qur'ani mnyezi mungarele zao. Ishiyano ya Qur'ani. Harime Qur'ani kamili angalia. Ni usome aya.
ubuwe suratu nisai, subuwa suratu tauba, buwa suratu ja, nga muhambiyo, buwa mso hafupia. Ranzomano, hatomiso, abuwa suratu lfatiha, hata kula udhu brabbi nasi, kuna uhundra aya, ya athabu, nziro, ya hantizi wa umru, hamadi mruto uroho. Imrutungo wa mru bure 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 ya towe roho bure bure. Katlu nafsi leti ya harrama Allahu ila bilhaqo. Len tajida fil Qur'ani. Aya. Fihi athabun shadidun wa ghaliz akthar min katli nafsi leti harrama Allahu ila bilhaqo. Katlu nafsi lbari. Kuna uparisa mru. Walakun uparisa aya. Ya fumbu wa athabu nziru. Athabu mangafu. Ya tende ye mru ya towa roho. O wa viole wa wanana wa ishizi aya yisu. O wa wawo wa andu wa towa wa zero genu siku fulana uloye fulana parswa pinda fulana. Na wa ishiye aya yisu. Wa andu wa fanya zina. Wa andu wa hiba. Chia. Volwe. Wa andu wa hiba. Zina. Wa andu wa fanya zina. Wandu wa mbandrabu. Na ilo thambi kuu. Nile thambi ziru wa mbandrabu. Wandu wa mbandrabu. Wandu wa fanya jao. Wandu wa fura bangi. Wandu wa tuswali. Yewa. Wandu wa tuswali. Wandu wa rante swala. Wandu wa fanja. Harime Kur'ani kame. Kuna uparisa ndhambi. La vumbulo athabu za duble wa harima. Aya nzima bokweka huishango tramblero. Ito tinde aya ya kufumbu wa mru ya towa roho. Makusudi ya kauvenza ya towe mburo. Simburu ya tu kauvenza. Mburu kaja kauvenza reme mburu gari yo kwa venza. Mbureme gari kwa kauvenza. Ukanza ule keza indini usindi hamburu kwa kauvenza. Mturu hafu kuja kauvenza. Yongiyo na hoku menraji. Yos otrushos. Shainu de ya kusudi ya uwe mburu swafi swafi swafi. Ni aya ya mbaje. Ishebu mkana baraka ishe aya ya. Haina mburu ya uye ishe aya. Ya ipartaje nro ya julizo wandu wa violewa wanu. No wandu wa toze roho pa wandu izitua. No watia wandu na mono wa fonjau. No watia wandu mro. No watia wandu mro. Na mwishi hizi aya hizo. Fundi relezendro ya hadisi. Relezendro ya aya. Relezendro. Nro nro nro. Relezendro ya aya. Ni usome ya aya. Na mtoisha nyingi mnambi. Haina mri ya wedo somo msuhafu. Haina mri ya wedo somo msuhafu. Shabesimu katuelewe tafsiri. Shata mtoisha aya. Ni mtafsiri yeni, ngenja nezere posi. Wani mraji rongo za bofu. Ah, ishe aya. A'udhu billahi minashaytani rajib. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammida. Fajazauhu jahannam khalidan fiha. وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. سمع آياتنا بفندرشية. ومن يقتل المؤمن متعمدا. Zinde za kubidi zirengwa stular mazara dioneze tele wanruwa ishiye wachawezi. Chati neze seri, neze filmu za Jacques Bauer, neze seri za Afrika ni televizyo za Komor. Ortese. RTT na RTT na RTJ na tijino vize radio neze tele izo pia. Zene za komedi kemdo chiyo wa Komori wa ishiye. E yani kubali mbujo tajemu ya wa space yani. Zenu neze komedi mdo chwa Komori wa ishiye. Uwalo mwenze wa ishia. Uwalo ndanino mijini wa ishia. Zende za kaubidi mzirege mdozi tia wandu wa ishia. Ze tafsiri wa wandu wa ishia. Na nyi mafundi. Izo niso wakubidi mdo tafsiri ya wandu marongo zao. E kama wano ema jeshi ne madhama na ne ma viole rino wa viole wa wanano. Izo niso wakubidi kumdo wambia. Shati uja mkenzi mdo amba wa uzu. Pinya garju utawazi. Hene mdo kutojo wa uzu. Chamso jamkenti wala basi mtsodo swifu wandu. Ah, monsieur le ministre, monsieur le directeur, monsieur tjindobi, wa uzumru fanja,
Otawaza mru fanjao. Ayi, yukarutu tupenga rutu utawaza. Zilu neza kubidi mdo zamba ze tilo haruma ze televizyo. Zada ula neza sirkali neza opozisyo. Zilu neza kubidi mdo hama. Na njima nyo opozisyo manu. Zilu neza kubidi mdo hama baki. Ze aya izu. Ze pajiza hanyu. Bidi mdo cha ze aya zinu metafsiri. Ze tafsiriwa. Ro opozisyo, ro wa sirkali, ro wa to sirpia. Zilu neza kubidi. Na njitupia. Neza kubidi uto mazira diyo. Ili wakumori wa juwe sabarizi. Chati uja kubuweri na filmu na natijido vina dombolo, natijido vina batani. Na kwasa kwasa na filmu. Ndile kubidi mkie. Wanuwa juwe danje ilu wari wano ni hatwa. Nyezi mbungo lezu. Wa man yakuntul mu'mina mutaammidan fanjazau. فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما عذاب انسان سنك شوز Mgu hazifumbu wa harima aya nzima hazitanganya haba kujo zinikimru ya towa roho bure ya uwa mananya bure. Iyo kujaparo iwa narime Kur'an. Ito tinde hadith. Ya hiyo nzima bae. Kujaparo na aya mru ya fanya zina mgu ya mandalaze na mgu zina. Watu shoka ilo dhambi afanja. Kujaparo ishiya aya ya mru ya furabange wa ishiya mgu ya fumbu wa zaadhabu zinu ya mnikazo. Jame. Unaona furu banki. Kuna parisha mriya unamfinyo. Waisha ya fumbulu wa zata kwezi. Kujaparu isha le dhambi ilo harimu Kur'ani kamili. Mnyezi mgu ya nika mruwa dhabu. Nsanu senk shoz zilo duir. Harimu bahanu wati. Ya mwandali yesu. Ito tinde roho. Ito tinde mriya vyo li mwana wanriya mtowe roha. Ya mwangamize mesha. Ya towe roha. Au ya nda wanimbaba wanriya muwa. Au ya mjomba wangu. Au ya mtaza wangu. Au ya uwa mru. Reka harumu enda ya muwe.